shall never be well with you people. I do nambia demo Facebook ati asishikange simu yangu. Na by the way, hata wazazi wa demo Facebook wakiona hiyo clip wataona kwamba mtoto wao msichana wao amekosea hiyo kijana zaidi. Amekosea. Na tena hata anapiga moyo ya nani, moyo bina inarudi chini kwa demo wa Facebook. Mwajuki bwana, kuna vitu zingine, hakuna kitu mbaya kama kuharibu jina ya mtu. Mwajua watu wengi wameingia kwa hii social media, wanaona hii social media ni kitu kingine. Bwana, bwana unaweza kula maragwe ba. Unaoni maragwe unaweza kula? Unaweza kula. Unaweza kula maragwe ndani. Account inaenda kwa hiyo. Okay, ladies and gentlemen, welcome back again to our YouTube channel. Kama kawaida, kama kawa, the home of Watu Umbea. Siku zote guys, tumeweza kumtafuta songa tena. Tumeona kuna mambo mengi zinazidi kutrend kule kwenye mtandao wa kijamii. Tuliona kuna jamaa ameweza kujitokeza kwamba akisema yeye alikuwa mshikaji ama mkunaji wa demo Facebook hapo awali before aweze kuwa famous sana. Na tumeweza kumtafuta songa aweze kuclear the air. Na pia before songa niweze kumkaribisha, niko na mwenzangu hapo wa media, maybe pia anaweza kujitambulisha kwanza kabisa. So jitambulishe. Hello guys, welcome to our YouTube channels. Of course ni Johnny 254 hapa. Nikishirikiana na 254 Digital Media. Tuweza kutembea tukakutana na songa ambayo watu wengi siku hizi wanamjua kama Dayad wa demu wa Facebook. Yeah. So guys, tutaanza show kwa pamoja ili tuweze kujua leo songa ako na kipi mapya Juu tumeona tumekaa siku mrefu sana, na niliona mafans wakisema tusikue tunamkaisha sana songa kwa show yetu, tuwe tunamleta kila wakati juu mnacheka zaidi pale kwenye mtandao wa YouTube. So karibu sana songa. Asante sana. Nimeshukuru Mungu kwa siku ya leo. Juu nimeona siku ya leo. Kuna wengine wajaona. Bado Mungu amenijalia. Sasa tunasema tu asante kabisa. Naona leo umekuja, ulinipigia simu ukinitafuta ukiwa na hasira sana. Ukasema kuna mtu tunaona anamwattack sana hapo baby sana. Anamchomea jina sana. Na wewe ulikuwa unajua tu ndugu yako ambaye kimbikimbi ndio alikuwa na mahusiano kitambo na yeye. Itakuwaje? Hebu tueleze ilikufikia vipi hiyo report. Asante sana. Mimi leo kwanza I'm not happy. Hiyo clip niliona jana. Tena juice niliona hiyo clip, na hiyo clip imeenda sana. Imeenda. Niko na kika hiyo clip imeenda paka Twitter. Kila mahali 1.1 something. Na ule kijana namjua vizuri sana. Kwa hivyo unamjua? Ule anaitwa Ria. Ria. Namjua vizuri sana. Mbona akai Ria ama ni jina yake tu? Hiyo ni jina yake ya nini, usanii. Na mimi naombanga Mungu, nasema hii mambo ya kutrend tujilikana, wachia Mungu. Huwezi kulazimisha kitu. Nasikia hapo. Huyo kijana anaitwa huyo Ria. Nasikia hapo. Alisema kitu mbaya sana. Yes. Kitu mbaya ba. Yenye naweza chomea demo Facebook brand yake. Bwana anataka kuchomea huyu msichana, anataka kuchomea ubina, na tena anapea mafans wa demo Facebook wakue angry ba sana. Juma hali Obina amefika na demo wa Facebook. Pale sisi tunangoja tu harusi. Kabisa. Naona harusi ndio kitu imebaki. Ndiye sababu nilisema sana wa vijana wa jeluu wenzangu. Wako na wivu wengine mbaya sana. Kwani Oria ni mjaluo? Oria ni mjaluo. Anatoka Siaya. Anatoka Siaya hapa. Kwa hivyo hapa Siaya tunamfahamu vizuri sana. Bwana huyu jamaa namjua. Mimi ni mtu ni mimi mjaluo, nimesenda Siaya, Migori, Omabei, hizo Lula nimetembea. Oria anajua. Nasikia hapo. Sasa huyu kijana anacho ndio nimesema, hata kabla tufanye hii harusi hata tufanye hapa Kenya. Hii harusi Obina afai kufanya hata hapa Kenya, kama atafanya harusi. Hii harusi afanye ngamba, hata kama ni Dubai. Juu unajua wa vijana, mtu akiona mwenzake nyota yake inang'aa, atakuja na mambo mengine. Yaani mambo ya ajabu, mambo ya yaani hataki, yaani mambo chafu. Ule kijana anaweza sema anajua demo wa Facebook. Bwana, let me tell you one thing. Mimi ni bestie wa Kimbikimbi. Kimbikimbi ni kama ndugu yangu. Nasikia hapo. Kimbikimbi pale Jakaranda, kuna mtu anajua demo Facebook kama Kimbikimbi? Hakuna. Ni kweli. Nasikia hapo. Alafu mimi kuna clips tulikuwa napiga na Kimbikimbi about demo Facebook. Ile kipindi ya kitambo. Unaona? Alafu nasema wale watu ule demo anajua pale Jakaranda.
ni kama watu anajua kanga anajua anajua mos anajua kimbikimbi na songa hata huyo mwingine ajui hata hajai kutana hata bwana anamuona tu kwa mtandao hata muambie demo Facebook anakaa wapi ajui hata muambie kwa hii Nairobi ajui na nini nyumba yake lakini muambie anakaa kwa area gani ama estate gani hata sema hata ajui namba yake naanza na ajui namba ya huyu msichana anaanza na nini na kitu tena anasema mbaya huyu kijana moja tu unasikia ndiye alisema Brian Chira masa Brian Chira alikufa anasema Brian Chira alikuwa bibi yake by the way alikuwa anasema yeye anamguza huko nyuma eh bwana unaona ndiye kaleta shida mpaka tukakuwa na meeting huko Jakarana hii mambo ya kutaja jina ya watu hii unasikia hapo nataka kumwambia Oria chunga sana chunga sana hii kwa hii dunia watu wako na nini akili tofauti kuna mtu unaweza taja jina yake na nyamaze na kuna mtu unaweza taja jina yake immediately huyo mtu atakuweka ndani juu kwanza akona evidence na akona clips hiyo video vile ulikuwa unaongea utaenda na yeye na useme mahali ulimtongoza nataka kumwambia vijana wenzangu wale wa Jakaranda to change tukue watu wameenda shule nasikia hata kama unataka ku trend angepigia hata huyo dem sim amwambie tunaweza kupiga kipindi unaona hata unaweza ongea na yeye unaweza kuna vitu hata unaweza ongea hata sisi tunaongeaga juu ya Ruto lakini kuna vitu vingine huwezi sema ati ulikuwa rafiki ya nini ya mama ya wife ya Ruto huwezi sema vitu kama hizo huwezi ama mtoto wa Ruto huwezi sema hiyo ni kuchoma nasikia uweje sema mtoto wa Ruto at least unasema unamtamani kweli ukue umuoe. Nasikia? At least kama hii si bibi ya mtu kama baada ya kusingula. Lakini kuna vitu vingine uweje sema. Hata mimi uweje sema kuja songa nilizaa na wewe. Au hiyo ni kuchomea mtu kwanza hapa Kenya. Mimi wazazi wangu wako hapa Kenya. Nasikia? Niko na relative. Eh? Niko na mafans wangu. It means unanichomea. Na by the way hata wazazi wa demo Facebook wakiona hiyo clip wataona kwamba mtoto wao msichana wao amekosea hiyo kijana zake. Amekosea. Na tena hata anapiga moyo ya nani moyo bina inarudi chini kwa demo wa Facebook. Umejua bwana kuna vitu zingine hakuna kitu mbaya kama kuharibu jina ya mtu. Umejua watu wengi wameingia kwa hii social media wanaona hii social media ni kitu ingine. Bwana. Bwana unaweza kula maragwe ba. Unaona hii maragwe unaweza kula. Unaweza kula maragwe ndani. Unaweza kula maragwe na vile nasikia mimi mmoja sijawahi siku. Vile nasikia ndani ni kugumu. Sasa ni saa 7 na umekula sapa. Sikudanganyi sasa ni saa 7 na umekula sapa. It means breakfast unakula saa ngapi? Saa 10. Hiyo ni kama lunch hakuna. Hakuna lunch. Lunch hakuna. Umeingia kwa maisha hakuna lunch. Na bwana kucheza na mtu amekushinda ni ngumu sana juu huko Nairobi anaweza kupeleka hata case iende Mombasa. Sasa ndio utoke hapa uende mpaka Mombasa utatumia vitu zako mpaka uhuse vitu zako zote urudi chini. Ninataka kumwambia huyo Ria ulisema demo wa Facebook ni demo wako. Mimi sijui mahali uliona demo wa Facebook juu kwanza demo wa Facebook ni mtu anatoka Western. Wewe unatoka Lulan. Mimi sijui watu wanapatana. Na hii kitu ulisema ni uongo kubwa. Jo ukiangalia hata hiyo video, hiyo picha mbali yake hapo chini ilikuwa ni photo editing bure. Haikuwa real photo. Ndiye nasema ule jamaa alisema kitu kingine ya kuharibu jina ya mtu na brand kabisa. Na brand na familia. Hata kama mtu alimlipa. Hata kama alikuwa anataka ku trend. Bwana huwezi kutrend na vitu kama hizo. Utatrend siku moja na kuna mtu anakujua. Utatrend na unatrend na vitu negative. Si positive. Juu niliona watu wengi wanaribu, wanamwambia wewe endo tafute kazi wewe. Watu wengi walikuwa na mtusi. Nasikia hapo. Bwana tafuta content. Content ni mingi. So inalingana na kili yako. I content ni mingi ba. Inalingana kuna kili na kili yako kitu unaweza fanya kitu. Wana wa Kenya waone kweli. Kwani Goliath alifanya nini? Anafanya tu vitu zake za maana lakini ana vitu zake na wa Kenya wanampenda. Wanampenda. Bwana content ni mingi. Content ni mingi sana. Ni mingi. Ni mingi.
unaweza ingia nawe kwa platform ya internet hapa. Na Wakenya wakupende mpaka wale wakungambo dunia mzima wakujue huku kuna mtu anaitwa mtu fulani. Lakini ule bai alifanya kitu mbaya. Na tena ibaya ni jalumu wenzangu. Ugina na umejua ule jamaa ameenda kwa Usoya Obina. Amaifika huko. Ai. Alipeleka Moos. Oh, alienda tu na Moshi. Eh. Hata huko pia alisapewa pesa. Mpaka tu Bina akimwanga akimuona tu hivi, Bina anamjua. Anamjua vizuri. Oh, kwa hivyo alienda wakati ameita Moshi show. Ah, alienda na for example na Isa itwa show. Naseme wacha nichukue ndugu yangu juu kutembea ni nzuri kama kwa wili. Sometimes yeye anajua huko na mimi sijui huko. Namwambia wacha tu twende. Juu ni show ya usiku. Tena kurudi watu washikane wangapi? Wawili. Yeye alienda huko. Na akapewa naoga pesa. Na akipewa mimi yeye mwenyewe ndiye alinisonga. Yeah. Mimi nilitoka na 9000. Huko. Alipewa naye hata kufanywa hata interview. Yeye alikuwa tu amekaa. Ile siku Moses Kuria siku ile bas. Alikuwa huko. Ile siku yeye alikuwa huko. Hiyo ndiyo siku tulikuwa na former speaker yetu anaitwa Mjukua Bunduki. Na Moses pia alikuwa hapo. Nasikia hapo. Yeye alienda kwanza Moses alikuwa anataka tuende na yeye. Mimi nikamwambia mimi naenda job. Sita make. Unaona? Wakaenda na huyo kijana. Hiyo ndiyo the reason why unaona kuna wengine ukikuja kwa nyumba yako anakuja kuangalia what's going on within your house. Unaona? Hata ukimpea amekula chakula yako umengangana mpaka ukampea chakula. Hii chakula akisha shiba, atakuja kutusi. Ataharia sahani tena. Ataharia sahani tena. Ona kitu kama hiyo. Ndiye hata mimi, hiyo mimi nilisangaa naye sana. Na hata dunia mzima na wafans wa demu wa Facebook. Kama kile disonga-songa namba moja, demu wa nini? Die Hard fan namba moja. Namba moja, Die Hard ya demu wa Facebook. Hakuna mwingine. Nataka kumuambia we msichana, challenges ni mingi. Bado wajakuja. Watakuja wengi. Na kuna wengine watatumwa. Na watatumwa wengi. Waangushe brand. Waangushe brand. Waangushe familia. Kabisa, waangushe mpaka familia. But what I can tell you. Omba Mungu. Weka Mungu mbele. Ha, watu watakuja tu wanapiga tu wanagonga tu kwa wona. Wewe uko pandela nagonga tu kwa wona. Haijafika kwako. Wako wengi. Kama Yesu Kristo ndiye watu walitusi yeye. Na yeye ndiye alitukufia kwa msalaba. So what about huyu msichana? What about huyu msichana? Ma haters bado wanakuja. Bwana kuna bwana una last time nilisema usiku na mchana watu wanaenda kwa wachawa ganga. Mtu amekubali kwenda kwa mganga chukua hata nyota yako. Atamani hata kuongea vile unaongea. Lakini wewe usiongee bwana hizi ni power. Wewe sahihi wewe unanioje. Unasikia wewe unanioje. Yeah. Sasa nikupii microphone uongee vile naongea utamaniji. Wewe unaosongea hata dakika 5 na unaanza kuhema hapa. Hakuna maneno utasema. Ndio nasema hapa Kenya wengine wanaendanga kwa waganga. Usiku na mchana walali anataka nyota yako. Shetani ndiye miharibu dunia. Kabla umbe mwenzako aende. Bwana you need this one why mimi ni best ya kimbikimbi. Unaona? Hata kama siku hizi hatupigangi hatutoangi video sana. Lakini hakuna siku unaweza pata nimechukua clip naongea mbaya juu ya kimikimi. Hata nikisema nini na nasemanga wao anaara nini. Mimi hiyo najua vile tunaongea na yeye. Lakini kuna vitu vingine siwezi chukua time yangu nataka kuharibia jina yake. Hiyo ni kitu mbaya. Hata yeye mwenyewe hawezi chukua time yake sema unaona ule songa best yangu. Ule songa ni mtu fulani. Demo wa Facebook. By the way, hajaongelea demo wa Facebook vibaya. Hajaongea. Inaweza mchomea brand. Bwana dunia kwani watu wanakaaje? Urafiki ni kitu ya maana sana. Urafiki ni kitu ya maana sana. Na ule Oria alisema kitu mbaya sana. Mimi ya mwisho ku advice naweza kupea demo wa Facebook. Mimi kama fan wako, usiangalie nyuma. Usiri angalia nyuma. No turning back. Obina, usikasirika na vitu wanaume wanasema ba. Juzi hapa ndiye Nyaka alikutusi. Demo Facebook ukakukasirika. Wengine wakakuja wakakutusi. Demo Facebook ukakukasirika. Tena huyu umbwa akakuja na maneno zake. Hatujui kama alitumwa. Bado kama mimi dayadwa demo Facebook ili songa. Naenda kufanya investigation. Juu mimi namuona. Naenda kumuona. Hata naweza kumuleta hapa. Baka akasema hiyo gari ogana mdanganyia tu hakuna kitu hapa.
Bwana, wivu ni kitu kingine mbaya sana. Kama wewe unaweza kuwa na bibi yako anaweza kuwa na memba na jirani pia bibi yako kuna memba. Na kuna wivu juu ya memba ya bibi yako juu hata bibi yako amezanye mbele yake. Unaona? Mbele ya bibi yake. Na ajui hata kama bibi yako anaenda kusaa nyoka, ajui. Ajui. Na wewe jamaa uko na baiskeli kweli ama na pikipiki? Ndio wanaonea wivu sana hiyo. Hakuna bwana. Mimi sitaki kuongea about hao watu sana, but mimi vile namjua, mimi sitaki kusema mambo zake. Eh, sitaki juu sometimes yeye ni followers wako. Mimi sitaki, mimi always mimi naongeanga tu mimi kisonga songa. Unaona? Mimi naongeanga tu kwa fans wangu wasikie, lakini mimi nilizalewa tu mimi sinanga wivu. Hiyo kadogo napata mimi nakula. Mungu atanisaidia. Juu nikipakitia bidii, Mungu anaona. Kile ni songa songa, time yako imefika. Kama Mungu alinipangia, itafika. Okay, na pia maybe hiyo video ambayo yule jamaa alipiga maybe imeweza kufikia wazazi ya kina demo wa Facebook. Maybe unaweza washauri vipi wazazi ya kina demo wa Facebook about hiyo video? Juu sasa maybe wameanza kushikwa na stress. Nasema hivi, unaona father wa demo wa Facebook na mama yake wale ni watu wazima. Madhe wewe ni mtu mzima, father pia ni mtu mzima, na hao nasikia ni pastors. Wanajua temptation. Kama wao ni pastor, wanajua temptation iko kwa hii dunia. Unaona? Na wanajua kuna wengine watakuja kama watu. Unaona? Mimi nataka kumwambia ndiye akuje huyo mama ya demo wa Facebook na baba yake. Ndiye wa grow mpaka wakwe na hata 50 years and above. Wameona mingi kwa hii dunia. Wameona mingi sana. Hata kwa hiyo nyumba yao huyu msichana ameng'ang'ana mpaka kajenga sahi. Wewe unajua wangapi wanataka wataka hiyo nyumba? Wengi sana. Wengi sana. Wewe unajua wangapi wataka hiyo nyumba? Ni wengi. Ni wengi bwana, nasema hivi, watu wako proud ukiteseka ukiomba omba. Ndio watu wako naye wako proud na wewe, lakini kama wewe mwenyewe mtu anaweza kupigia simu asemwe bwana, unibaya hata ka nini? Mtu ameona sometime umetoa hata tao. Hata ulipewa loan. Umenunua hata kama maji, ile maji kubwa ya dasani umenunua. Unasema acha nikunywe. Na umerudishiwa tu change. Bwana kuna wivu mingi. Nataka kumwambia wewe mama, usikwe wewe ombea demo Facebook usiku na mchana. Ombea huyu msichana yako. Juma sahi ni public figure. Mahali amefika, wengine wanaenda na uchawi. Wengine wanaenda kwa waganga ndio wafike hapo. Lakini yeye ni maombi yake na maombi zao. Unaona? Ndiye amefanya mtoto yake afanye nini? Aing'aa. Nyota yake ing'aa. Nataka kumwambia wasichoke. Kama we are in a journey saa hii. Hii tuko kwa safari. Na hii safari yetu lazima tujue hii safari yetu itafika wapi. Unaona? Mimi mahali naombea demo Facebook aende tu hivi akisaa kwa brand. Wende one time. Akiona hii sasa ni yako sawa, asimame. Hey. Simama tu wangu mbele. Simama hata women rep. Simama hata governor. Yuu anasaidia watu. Hao ndiye watu tunataka wakue mstari wa mbele. Mimi nakuombea. Hata one time nikienda kwa ofisi yake nikisikia yeye ni women rep. Nikifika analeta songa wao, you know, I'm fine. Mimi nimekuja hapa nataka basari. Mtoto yangu ama ndugu yangu, mtoto yangu amefukuzwa shule. Basi songa sasa unataka basi ya pesa ngapi? Wewe ni fan wangu namba 1. Wewe sasa there is no baba. Hata unaweza kuna kazi amwambie kazi niko naye ni hivi ni hivi nilisoma kitu kama hiyo. Wewe sasa ndio utakuwa driver yangu. Naona hapo hujapata muhama umo nini. Lakini wengine waombee wenzao. Hiyo ndio the reason why kila siku wataongea na watapata mafans. Namwambia huyo mama wasikue na wasiwasi, wasikuwa na stress. Umejua sasa wale ni watu wakubwa. Wasikuwa na stress inaleta ugonjwa zingine, hata inaweza rudisha hata brand ya demo Facebook chini. Juu yeye mwenyewe atasema sasa mimi niko hapa, baba ni mgonjwa, mama ni mgonjwa. Hivyo waombe tu Mungu kila kitu kila kitu. Okay, na pia kuna mafans maybe walitazama hiyo video na wakaweza kuchemuka sana mpaka leo maybe bado wako na hasira na huyo kijana. Maybe unaweza waeleza pia vipi mafans wa Baby na Ogaobina pia kulingana hiyo video? Nataka kumwambia mafans hivi, unaona kwa hii dunia wanajua tu forgive them. Ajui kitu anafanya. Tumu forgive. Obina usisike yule kijana. Demo Facebook usikasika na yeye. Achia Mungu. Achia tu Mungu. Huyo kijana achia Mungu. Kama mpela. Hata hiyo TikTok account yake. Anaweza enda leo na party hakuna. Hapata imeenda. Eh, bwana Mungu usicheze naye.
Bwana mtu anaomba Mungu usijisi na huyu mtu. Usione mtu anateseka na kila ujui moyo wake vile Mungu amemweka hapo. Obina, mimi namuomba wewe ni jeru mwenzangu. Nasema hivi, ule kijana usikasirike, mweke ndani. Na kuomba usimweke ndani. Waachie tu Mungu. Waachie tu Mungu. Ama one day one time ule ni njaa. Ndinamua. Ile ni njaa. Hakuna kitu kingine, ule ni njaa. Jakarana yetu njaa iko mingi. Rate ya njaa iko mingi. Ni 90%. 10% imebaki watu watakufa. Njaa ndio mingi, ni watu wanakuja na vitu zingine mbaya mbaya. Wengine wataki kuenda kazi, wengine wataki kujituma. Anataka pesa ya bure. Anataka pesa ya bure. Nataka kumwambia usisike huyu kijana. Mwache tu. Ule mtu kama unataka kumaliza bina, mwite kwa soo yako. Amuuliza maswali live. Maswali live. Na usimsike. Hata alafu ukitoka hapo mpigie shopping aende nayo. Aende akule ujinga yake. Nataka kumwambia bina tafuta namba yule kijana. Ama or else akupigie nitampea namba yake. Ama pigie mosi wana hao. Apigie mjuku, apigie nuru kanga, atapata huyu kijana. Atapata huyu kijana. Ule kijana, muite kwa soo yako. Ongea tu na yeye. Ndio unajua mtu akukasirika na sakasirika hata achome nini. Umpeka kitu. Umpigie shopping. Mwambie umejua mtu akonja, anaongea mingi na anaongea nonsense. Umpe shopping aende nayo. Aenda kule. My fans, tusikasirike. Ule jamaa ni wale ni watu haters kubwa sana dunia mzima. Wale ndio watu unasikia haters kubwa sana kabisa. Watu kama lazima wakue. Kama yuko hapa Jakaranda ama yuko kwa hii dunia. Kwani akina nani wataplay hiyo role yake? Hey, akukasi, wacha play hiyo role yake ya shetani. Shetani. Hey, wale ni watu shetani wanatumia. Wacha yeye pia akiongea hivyo shetani pia anasema ako na watu. Shetani hata kuwa bure. Lazima kwa na wengine. Asichomee msichana. Mafans usikasirike. Na niliona mafans walikasirika mbaya sana. Mbaya sana. Hata niliona moja akasema nasonga songa mboni uongei. Ninataka kumwambia. Umeongea sasa. Hata lewi. Sasa nitaachilia kwa huyo, kwa hiyo nini? Kwa hiyo media yetu. Nataka kuachilia hiyo kitu. Nitamwambia bwana tufatu tukwe watu straightforward. Mambo ya kutaja jina ya mtu. Mtu atakufa ndani. Ataoshwa ndani. Mimi uzuri mimi nilikuja Nairobi peke yangu. Mimi brada yangu ako nyumbani, baada nasoma mama yangu ako nyumbani, baba yangu alishakufa, sisi wangu ako nyumbani. Mimi nikiona maisha ni ngumu ba. Narudi usha. Bwana mimi narudi nyumbani. Baba yangu aliacha samba huko Nyalima tu. Okay. Nikingoja kifo yangu, kwani what next? Ama nikae karibu na mama yangu pale, mama yangu hawezi kosa pesa ya kukula, jana piga biashara ndogo ndogo. Mimi nikule na yeye. Nasikia? Lakini usiwekwe ndani. Mimi siwekwe ndani juu ya mtu. Siwekwe ndani juu ya mtu. Siwezi. Mafans tutulie na tuombe Mungu. Demo Facebook Obina vile alipanga show yake by next month tarehe 9 Kisumu show. Tunaenda. Kumpiga. Au watu wako na jila sawa watu. Waje wakufe. Na very soon Mungu atampa bana nini hii account yake ya TikTok ita. Wewe ni wanaumeja mimi sipendagi TikTok. Hata ulize mimi mafans wangu mimi siendangi live. Na niko na watu wengi sana wananifuata. Siendangi live juu mimi sinanga roho ya kuomba omba. Ati tap tap nini screen nini mtu atasema nasonga songa. Wewe ni kijana na Mungu amekupea nini? Sababu gani wewe usifanye? Mtu akiona anataka kusimama na mimi samama na mimi. Ukiona ni hivyo mimi pia Mungu atanichalia. Kwani mamangu alinipeleka shule nikuje niombe yangu. Hata mamangu akuku Migori akisikia mimi kidogo ati mtoto yake ndiye anaomba omba. Hata yeye mwenyewe bwana yake akukufa. Bwana yake akumwacha ombe ombe. Kama yeye ndiye ana bwana na ombe ombe. Sasa mimi bado niko na nguvu hata kuliko yeye. Bwana mbona niombe ombe? Kama niombe ombe mimi nirudi na yeye niombe ombe kama niko karibu na yeye huko. Mimi sitakangi ujinga kama hiyo. Mafans tusikasirike sana. Tukue tu na roho moja vile tuko na roho moja hivi. Kila kitu ikitokelezea kwa demo Facebook mimi am here to defend him. Not him. I'm here to defend her. Nitakuwa na yeye. Watu kuna siku moja nitatoa mtu panga. Kwanza huyo umbwa. Huyo umbwa. Unaenda kumuona. Huyo jamaa wacha tu. Nataka kumwenda kwa nyumba yake, nataka kumwambia wewe ni umbwa sana. Kwanza jioni. Jioni kuna yeye kwa bunge. Niko na huyo umbwa kwa bunge. Utaona tu kwa TikTok.
kitavurugana nitamwambia wewe ni umbwa mkubwa sana hata si umbwa kawaida umbwa ya binadamu bwana ningeongea bwana nimekasirika sitaki hata maneno mingi okay maybe tukimalizia maybe kuna mafans maybe wanataka kusikia neno la mwisho kutoka kwako labda na wengine pia maybe wangetaka kukufikia kwa support kidogo maybe unaweza malizia ukipeana pia namba yako ya simu asante sana tuweke tu Mungu mbele mimi namba yangu ni 01 10 31 12 73 jina yangu ni Kennedy. Hii ndio jina yangu moja hivi. Wengine wanasemanga oh jina ni ya wapi? Hiyo jina yangu ni Kennedy Songa Songa. Unaona? Tena namba nyingine ni 07 73 71 08 58. Hiyo utapata Agnes andika. Eh, maneno mingi sitaki. Ah, bwana umejaa watu wasemange nini? Bwana mimi niko na watu. Eh, sijawahi sema kitu kama hiyo. Mimi niko na watu. Nadhani anaitwa Agnes. Agnes Andika. Ni watu Kennedy Songa Songa. Ah, huyo sasa ni Agnes Andika. Eh, mimi ni mbavu lako. Kabisa. Mimi hata bwana siku moja nitakuja unionje na watu wangu. Waone vile watu wangu ni watu wazuri kabisa. By the way kuna offer, kuna demo anasema atatoka majuu, atakuja kukutana na wewe, at least ya kutembeza na jua hiyo time utakula vizuri maybe. Atakufanyia ka shopping na mama kidogo. Hakuna noma. Yeye akikuja ndome tu Mungu yeye mwenyewe afanye kazi huko. Ile time yake ikifika ya kukuja Nairobi, kurudi nyumbani ni sawa sana. Atanipata. Mimi Mungu baada atanijalia. Mimi nataka nikae kwa hii dunia karibu 100 years. Yes, ndiye nitoke. Eh, nikisafanya mambo zangu ndio wengine pia wakuje wafanye. Eh, akuje mimi namuombea Mungu afanye hata one day one time. Akipata umejua kuna fano wangu alisema nitafute nini passport but bado nangangana kupata pesa pia ni ngumu bwana nangangana kupata pesa utaweza kusimama na yeye mambo hiyo passport anaweza kunisimama na mimi but najua one day one time kila kitu itakuwa sawa mimi namuombea Mungu mafans wangu mafans wa demo Facebook mafans wengine bina tuchape tu kazi tupende hao tupende bina tupende demo Facebook tupendane tu subscribe kwa channel yako utasema wa subscribe kwa channel yako na tukue tuna amani na everything will be okay so guys tumeweza kuwa na Songa Songa na tumeweza kupiga story na yeye moja mawili matatu kuhusiana na ile video ambayo ina trend sana kwenye mtandao wa kijamii ya ule jamaa anajulikana kama Oria Tibim ambaye aliweza kusema kwamba yeye ndiye alikuwa mkunaji wa demo wa Facebook hapo kitambo before aweze kukua na ama before ajulikane zaidi. So ameweza kuongea kadhaa lakini langu tu pia ushauri kwa mafans tafadhali msiweke hizo vitu kwa roar. Kuna watu bado wanatumia jina demo wa Facebook ili waweze kutrend ama waweze kupata umaarufu sana. Na wazazi pia mkiona hizo video msione kwamba mtoto wenu ameweza kukosea jamaa fulani pale nje. Hayo yote tu ni mambo ya mtandao so msikue mnaweka kwa roho. So keep tuning kwa 254 Digital News na Johnny 254 tutakuwa tunawaletea umpea kama kawaida msibanduke. See you to the next video Mungu akipenda muwe na wakati njema. Bye bye. Amen. Mzani hiyo. Ngezi za kate hii.